Jadi. Jadi. Abang bilang sama kamu jadi sama. Njoo mara moja. Mimi nilikuwa na kazi bwana. Sasa nimeona huna mtu kuchekeana, hatufanye kitu chochote. Hatuchekeani, kuchekeani. Umeona ile ratiba niliyoiandika? Soma kwa ratiba nini? Tazama mba. Sasa. Hujaweka nini? Lakini umeelewa? Naomba tusikilizane chapa. Jumatatu utapika na kufua. Utafua asubuhi, utapika asubuhi, mchana na jioni. Sasa nafua kama nguo safi sasa. Mimi nimeshasema hivyo. Jumanne utafanya usafi ndani kote, yani nyumba nzima mpaka nje. Na kupika pia, kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi atapiki chakula cha jana, tunakuwa tumepika hapa kimekipo. Tunakula hiki cha jana, napika tu mchana au. Sijamaliza kusoma ratiba. Jumatano utapika pia, kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Namaanisha asubuhi yani chai, breakfast. Alhamisi nitapika mimi kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Ijumaa utapika. Mimi hapo siri tena. Hata kila siku tunakuwa tunakula kila siku. Huu Jumatatu tunapika mpaka kila siku tena mpaka nani Jumaa ya Alhamisi. Tuwe tunatoka bana, tunaenda hata kununua chakula. Sasa tunapika kila siku, tunapika nyumbani. Hivi kwani nimemaliza kusoma hii ratiba? Na nitakuelewesha pia. Haya. Hii ni Jumamosi. Utapika. Hautofanya usafi. Yaani namaanisha utapika asubuhi chai, mchana na jioni. Hata kama mbachafu. Hata kama mbachafu sinani sifanyi kwa hivyo usafi. Jumapili utapika asubuhi, mchana na jioni. Na ni amri, sio ombi. Sawa. Mbona hiyo ratiba za ratiba yenyewe? Wewe unapika tu siku moja, lakini mimi siku zote hizi mimi ndo nani? Wewe siku moja tu unaona. Siku moja tu wewe ndo unapika hata nini? Tumeelewana. Mbona mimi umeniweka kila siku au umeweka tu siku zote umejiweka wewe hapa? Kwa sababu wewe ndo unaekaaga muda nita kufanya kazi yoyote. Na nimeshasema hii ni amri, sio ombi. Sikuombi hapa. Utafanya usafi ama la? Na usipofanya hivi vitu, hamna kula huko ndani. Unakula nje. Unakula nje. Toka naenda kuchukua na naenda na chakula nje, naenda kula nje sijui ndani. Haina shida. Mimi nampigia simu mamako. Mimi hapa hapa ni zaidi hapa. Wauko! Sijapita siku nyingi bwana. Wewe ingia, nani? Sukuma, sukuma. Unaniuliza nani? Mjomba, mjomba. Mjomba, mjomba, mjomba. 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 Wewe, mjomba ile ile ulifundishaga ile mjomba unafanya hivi ile mjomba. Ile ilikuwa hakunaga, cheza hivi. Hiyo zamani kidogo. Hiyo mjomba unaipatia hiyo. Hiyo nikafika mpaka sokoni hivi. Mjomba. Mjomba yani mimi hapa mama kwanza ameondoka mama, yani mjomba nateseka na kula mara tatu tu. Ni kuna mdada hivyo alimuomba kwa mzee nani yule. Ndio yule yuko ndani kule ananituma tuma. Yani muda wote tu ameweka maratiba hadi muda wa kula hadi. Mimi nikija hapa napangua formula kula ndio burudani ya mwanadamu. Yo mjomba. Yaani hapa tutakula mara sita inatosha. Yaani mjomba kula mara sita inatosha. Ana mara 10. Mimi naongea na dada tunasikilizana sana. Yaani mjomba mimi hapa nafanya makazi, yaani hapa ameniambia ni mwagilie, yaani mimi. Wewe sio mfanyakazi, wewe umetokea Royal Family, sawa?
waliokuwa wanatuharibia ni aliyemoa dada yangu. Na yule mimi nilimkataa yule bwana. Na shukuru amelala mahali pema pema. Usimwite baba, ni yule bwana. Baba yako. Wewe baba yako ni mama yako ndo baba yako. Afu wewe unene umenilisi mimi. Ndio mama. Hii rangi ndo amekuharibia huko upande wa mwanaume. Ile familia wa weusi si wapulia wale. Yaani mjomba, mjomba hapa mimi nikamwambia mama wakati anaondoka nikamwambia akupigie simu. Akasema upatikane. Si hawanipendi kwa sababu mimi nakupenda. Ni hawanipendi. Yaani mjomba hapo hata umekuja yaani mjomba hapa unanifundisha unani muone. Umeenda ni mimi. Mjomba ananivia, ananivia. Unakuvia nini? Unakuvia nini? Unanivia. Unakuvia nini? Unanitati. Mjomba, wewe kwani kule kule mjomba kule nani shangazi mbona hata hajaji za hivi? Ah yule bwana ana kazi nyingi pale, kuna kimradi nilimwekea pale. Mradi mmoja hivi mkubwa wa kuuza sambusa. Mbona sasa anauza shuleni sambusa? Mbona sasa alisema atakuja ataniletea nini? Ataniletea unafahamaga na msanii mmoja hivi mkubwa duniani. Na anaitwa Bambo. Mjomba. Bambo anaimba, anachekesha, anaigiza. Yule tusipo kwa makini atachukua nchi. Mimi watu wengi wanasemaga nafanana na wasanii. Eh, kweli. Kuna huyu msanii mmoja huyu nani huyu? Alitotoka family line. Amlaze bali pema majuto. Mzee majuto eh. Mzee majuto aliniambiaga eti mama mimi nafanana naye eti. Nikawaga nakataa kumbe kweli. Mmefanana bwana, sisi kwanza uko wetu ambao sijakwambia na vipaji vingi. Mjomba mimi hapa sasa hivi naweza kupiga gitaa. Mama alininunulia yeye ndipo ndani. Ni ujomba mlithi kwa nani? Kwa nani? Kwangu upande wa baba yako ni hamna kipaji. Kumbe ni ukorofi. Yaani wewe mjomba kila kitu wetu unafanya hivi. Yaani umenilithi. Hadi hadi kucheza ile tuli nifundishaga ile wewe ile hivi ile. Hiyo ndio hii hapa hii. Inaitwa hapa hiyo ni kwa sababu tunacheza mpaka asubuhi. Ndio hiyo. Ndio maana mimi dada ananipendaga. Ngoja hata mimi mjomba ngoja ni mmoja. Cha kwanza ni mcheshi anachonipendea. Cha kwanza mcheshi. Mwambie huyo binti kwanza apike. Leo mnakula nini? Amesema hivi leo tunakula tu mara moja tu tena. Mwambie mjomba misosi amefika. Niende nikamuite wewe uendelee hapo kwa. Eh, kamuite mwambie mjomba misosi amefika na usiende chooni, mao kienda utakuwa utoki. Mara sisi wanene tukikaa chooni. Nakumwagia maji mjomba. Wewe hiyo michezo hiyo. Kachangamvu sana. Hata dada akifa naiona sura yake kabisa. Anasema lina sura ya baba yake, kuna muda yani inanichanganya, wakati alimtesa sana dada yetu. Yuko wapi huyo dada?